Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Rufina TV. Tulikwambia usibanduke na kumbuka siku ya leo tuko na mgeni mheshimiwa kwenye studio. Bali si mwingine ni M3 yani Mark Murithi Mwenje, kijana ambaye ni mdogo anasema ni mpole, haizi wa inzi lakini ni ameamua kuingia kwa ulingo wa siasa kujaribu kuleta maendeleo. Na tulikuwa tukiendelea tu ilikuwa ni swali nilikuwa nimuulize tu swali. Na kabla nimuulize swali, kumbuka utakuwa unatupata kwenye mtandao Rufina TV _ kuchange mtaa. Bila kusahau Facebook utakuwa unapata Rufina TV _ kuchange mtaa, kwenye IG yani Instagram, Twitter utakuwa unapata Rufina TV _ kuchange mtaa. Mheshimiwa, ningependa tunikuulize swali. Apart from politics, kwa kweli watu wanasema tu wewe ni dynast vile umesema mwenyewe. Kuna wale wachache wanatumika kusema hivyo. Wewe ni dynast. Na wengi wanasema hata kama unakuwa unaweza kuwa unaendesha gari kubwa labda, wanasema hiyo ni mali ya dynast, yani ile baba alitafuta. Ningependa tuambie kwa yule mtazamaji tu akuelewe. Kuna apart from politics, kuna kazi nyingine ambayo wewe mwenyewe unafanya kujimudu na kujitengenezea maisha yako? Asante kwa hilo swali. Na ningependa nikujibu nikurudishe nyuma kidogo. Nikwambie mimi ni mtoto wa yatima. Kwanza hiyo ni kitu mtu anafaa elewe. Mimi mama yangu alikufa nikiwa na miaka 13. Na mzee alikufa nikiwa na miaka 22. Pole sana. Na wakati my mother alikufa ndio nilikuwa naenda kufanya mtihani wa class 8. Mzee alikufa nikiwa university. Kwa hivyo kutoka hapo mimi nimejisukuma mimi peke yangu mpaka nifikie hapa niko. Kwa hivyo wakati mtu anasema ati wewe mtoto wa ati wewe ni dynasty, wewe ulipatiwa, huyo ni mtu ambaye haelewi huyu jamaa, unielewi mimi kimaisha. Sababu kwa muda mrefu, kwa miaka ile nimeishi kama mtu mzima mimi, nimekuwa nikijilea. Na ukiwa mtoto wa mwanasiasa kama mimi, wakati mama alikufa tukiwa watoto wadogo, tukiwa nikiwa mdogo na niko na mwingine ananifuata, hata ndugu yangu alikuwa shule bado, unajua mwanasiasa anaenda kwa siasa, anaondoka. Siasa ya zamani si kama ya leo. Unajua siasa siku hizi hata mnapiga kwa social media na nini. Hiyo mzee alikuwa anaenda ameshikwa na serikali ya Moi, amerushwa ndani, simebaki nyumbani peke yetu. Nimefukuzwa shule, karo jalipo kwa sababu wabunge wakati huo hawakuwa na pesa. Hawakuwa na pesa. Kwa hivyo mtu asikae afikirie ati maisha ya huyo mtu ilikuwa mambo rahisi. Mimi wakati nilimaliza shule nimejilipia, kuhakikisha nimeenda law school, nikaanza kazi, nikaandikwa kazi kwa law firm kwa nalipwa shilingi 20,000. Nikianza nikifanya kitu ilikuwa inaitwa pupillage before nikaenda kwa law firm nyingine, nikaandikwa mimi ni wakili, ndio nikujibu swali yako, mimi ni wakili. Na nikaandikwa kazi kwa muda fulani kwa law firm, nikapata mtu ambaye alinipatia chance nifanye kazi pale, nikaenda nikafungua farm yangu, nikaanza pole pole. So kwa sasa mimi kibiashara mimi ni wakili, nafanya kazi yangu kama wakili, na hapo ndio natafuta ile kitu niko nayo kama wakili. So hiyo ndio biashara yangu. Mtu asikae afikirie wewe kuna kitu, hakuna timali, pesa yangu inatoka kwa ile biashara mimi nafanya kama wakili. Kwa hivyo hata saa zingine wakati niko hapa na wewe daily, nikienda nikishafanya siasa, kesho asubuhi lazima nirauke niende nitafute client mahali, niombe nipate kazi, nipate kitu anilipe kitu kidogo, ndio hata niweze kufanya siasa. So sisi mtu asikae fikiria ati kuna mali mzee aliwaacha, oh nini ya kuja ati watu wagawane, oh usaidike. Hapana. Hiyo ni mtu na ndoto zake. Mimi mzee wangu ile kitu tu alisema, atatusaidia sisi tupate elimu. Mimi na my brother, my sister, na hata mzee alikufa kabla hajatimiza kabisa, lakini one thing sisi tuliweza, mimi niliweza kujisukuma nimalize shule. Na ujue kwa kijana mdogo na una wazazi, it's very easy kupotea. Uingie kwa madawa. Na kuna wengine tulikuwa na wengine walipotea wakaenda kwa madawa. Nini, mimi niko bahati ya Mwenyezi Mungu na kushikiliwa tu na marafiki hapa na pale. Nikaweza kumaliza shule, nikaweza kupata kazi na ajira, kujitafutia. Ile gari niko nayo mimi ni gari yangu nilijinunulia. Nikirudia tu hapo kwa pale uliniuliza kwa gari. Kwa gari ni mtu anaenda unafanya kazi, unaweza kujinunulia gari. Kwa hivyo mimi hata ile gari niko na, hata ni gari nilienda nikakopa pesa kwa bank, unanunua pole pole kama Mkenya mwingine tu yeyote hapo. Kwa hivyo mtu asikae afikirie wao ati dynasty ati mzee kwa sababu alikuwa mbunge aliacha mali mingi. Hiyo ni mambo ya uongo na siwezi taka Mkenya wote afikirie. Tusiwekelee mtu ukifikiria ati sababu baba yake alikuwa kitu fulani, uko na mali uliachiwa.
ni kuibia siri kidogo. Mimi mzee wangu ni watu wa kutoka Murang'a. Wazee wa Murang'a ni wale wanasemaga, yeye atakula mali yake amalize, wewe tafuta yako. Tafuta yako. Hiyo ndio policy mzee alitulea nayo mimi na my siblings, na sisi wote kila mtu ameandikwa kazi, kila mtu ako kazi kivyake. Hakuna mtu anakaaga mahali ati anangojea aletewe kitu. Hakuna. So nikuulize mheshimiwa, na najua ni swali personal hiyo. Unaweza uko na familia? Mimi niko na familia. Bibi yangu ametoka upande wa Kisii. Niko na watoto wawili. Ambao nimepata, so niliweza kurudisha my mother na my father kama tukifuata kimila yetu vile iko. Pengine nikimsikiza madam vizuri na Mungu akitujalia pengine nitaongezekewa. So niko na familia ndogo ambayo bado ni watoto na walea, wameanza kwenda shule. So kwa hivyo napitia yale maneno ambayo kila mtu anapitia ya kutafuta, kujaribu kujengea watoto wako maisha bora, kuwapatia elimu na kuwapatia makao mazuri kwa hii dunia. So tuseme uongozi ushaanzia kwa nyumba yako, na sisi tunajifunza tu apart from kutoka kwa baba yako, uongozi umeanzia wewe mwenyewe, unalea familia yako na umejisomesha. So tuambie tu watu wa West wanapokupigia kura wako in the safe hands ama kama vipi? Mimi ni mtu wa familia, mimi ni mcha Mungu, mimi ni Mkristo, naamini Mungu. Na kama mtu mwenye ambaye ako na familia ndogo, yale mambo ambayo tunapitia kama watu wote wa Embakasi West, na mtu anatafuta ajira, unatafuta kitu ya kupatia watoto, kuwekelea chakula kwa meza, hiyo mambo napitia pia mimi kila siku. Niko na hiyo uoga ya kesho. Je, kesho kukiharibika kutaendaje? Na I live in that same space. Yeah. So mtu asikae afikiria tu huyo mtu maisha yake ilipangwa, hakuna maisha imepangwa, for he set for life. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi ni mtu pia natafuta. Na ningependa kuambia watu wa Embakasi West, wakati umefika sasa, angalia yule mtu ambaye unataka awe kiongozi wako. Sababu ile shida tumekuwa tukipitia hapa Embakasi West na Kenya kwa ujumla ni wale viongozi ambao tunachagua. Tunalia biashara zimekuwa mbaya, hatusaidiwi na serikali, barabara, mashule, nini. Kuna vitu mengi sana ambayo hatuwezi ongelea kwa sasa, ambayo kiongozi wako wanafaa kuwa kikutetea. Kitu mkubwa hapa hivi Embakasi West tunajua kuna shida ya mashamba, kuna shida ya mashule, zile tuko nazo hazitoshi. In fact, ukiangalia kama hapa Molem, tuko na shule moja, na Molem sasa iko na 89,000 people. Watu karibu, au watu wote ambao natukuna shule moja public school. Unaona ile mashida ambayo iko hapa. So mimi kama kiongozi wao, nataka kuambia watu wa Embakasi West, nataka kuleta uongozi bora, ambao utakuwa nikisikiza watu wa Embakasi West. Ile pesa ambayo inatoka kwa serikali kuu ni pesa yenu. Mimi sina haja ya kuwa contractor wa kuwa nafanya hiyo kazi mimi mwenyewe. Vile nimeona viongozi wengine wanafanya, hiyo pesa ni ya jenga maisha ya wana Embakasi West, kusaidia youths wa Embakasi West, na zile programs nimeanza. Juu nimeanza programs already saa hii ambazo naeneza, za kusaidia kina mama, kina vijana, kuwa registered in groups na waweze kupata waweze kukuza biashara zao. Tayari nimeanza hizo programs. Kwa hivyo kama already nimeanza kitu kama hiyo na bado ziko kwa kiti, imagine ile kazi ambayo tunaweza fanya tukiwa uongozeni wa Embakasi West. This time round, watu wa Embakasi West, juu najua wanatazama hii TV, Rufina TV, na ambao ni ama youths ambao wako hapa, ningetaka kuambia watu wa Embakasi West, this time wasikubali kudanganywa, watu wachague kiongozi bora, kwa sababu wanataka kuboresha maisha yao. So ningependa tu kuuliza jambo la mwisho, swali la mwisho tu ni apart from siasa, kufanya kazi yako ya wakili, ni kitu gani unapenda kufanya una free time? Unakuwa ni kijana mdogo sana. Mimi ni kijana mdogo, nilikuwa kitambo nilikuwa nacheza mpira ambao naita kwa Kiswahili inaitwa rugby. Naonaga kuna jina wanatumia nimesahau, lakini Rouge ni nickname hiyo. Hiyo nini? Kuna ile Kiswahili sanifu, ni raga, mchezo wa raga. So mimi nilikuwa nacheza hiyo, lakini sasa nimeanza kuzeeka kidogo, kuogelea kidogo, swimming. Mimi napenda kuogelea kidogo. Napenda kusoma vitabu. Mimi utanikosa kitabu wa novel here and there nikisoma.
So hiyo ndio mambo napenda kufanya kazi na burudika wakati nimeondokea siasa ama siko kazini nafanya kazi ya wakili. Ndio maneno napenda kufanya. Na kukutana na watu, kukaa chini, kuzungumza kidogo, nazunguka mtaa, unapatana na vijana, unakaa chini, tunaongea. Hiyo ndio mambo ambayo mimi napenda kufanya in my free time. Swali la mwisho tu tunapomalizia, ungependa kuambia watu nini? Kuna lile jambo moja ambalo hujaiwaambia vile wao wanakutana nao. Ungependa kuambia nini jambo la mwisho tu? Mimi ile kitu ningetaka kusema ni kwa kizungu, it's mtu vile anasema what you see is what you get. Mimi ni mtu ambayo vile tu unaniona, vile nazungumza na yale mambo ambayo nitasema yale yangu kwa roho yangu, yale mimi nafikiria na sitakuficha. Nikiona hapa unapotea, hapa umeanguka, mimi nitakuambia. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia watu, bali na kutaka kuwa kiongozi wenu, mimi ni yule mtu ambayo niko na ile honesty, ile ukweli ya kutaka, kama hivi ndio naona hii ndio ile njia mwafaka tunafaa kuenda, hiyo ndio njia ningetaka tushikane. Isikuwe mambo ya unadanganya watu, unajaribu kuingiza watu ndio kuwadanganya hivi na pale ndio upate uongozi. Hapana. Iko hata mtu ananiambia, kuna watu wameniambia wewe juu ya kuwa kuonekana kuwa msoft na utaki kudanganya watu hautapata.